Kwengine kwa jamaa, marafiki na familia ya Cairo Mbishia kutoka eneo la Mukuthima, kaunti ya Tharaka Nithi, kwa miaka 43 hawajachoka kumsaka mpendwa wao Samuel Gishibiri. Kila uchao matumaini yao makubwa ni kwamba Samuel atarudi nyumbani eneo la Mukuthima. Mamake ambaye kwa sasa amekuwa ajuza, amekuwa akitaabika usiku na mchana asijue mwanawe yuko wapi. Ni nyumbani kwa Samuel Gichubiri ambapo aliondoka hapa miaka 43 iliyopita. Na ingawa shughuli za kawaida zimekuwa zikiendelea nyumbani kwao kijijini Mukuthima, jamaa, marafiki na familia wa Samuel Gichubiri wazindi kusongwa na mawazo, kwani hawajui aliko tangu achane miaka ya 80. Samuel Gichubiri mimi namjua, ni mbrother yangu na nataka kuja nyumbani. Pire yeye alikuwa rafiki yangu, ni msoro wangu na nilikuwa hapa Mukuthima. Na wakati huo tulimtafuta tukamkosa. Hata mama yangu hawezi kulala. Na hata mimi. Tumetaka tusaidie tumuone. Mama anasema wakati huu amekuwa mzee sana na anataka arudi nyumbani, ile kitu anamwekea ile samba yake anataka akuja akae naye na hata kujenga ajenge, akuja amuone nao wajukuu wake, akuja nao awaone. Analilia kila wakati, hata makanisani anaenda kuwataputa maombi. Kwa hivyo tunakuombea mahali huko Mungu akuguse, ukuja nyumbani, tunakupenda sisi sote. Hata mimi nakuwa nakulilia sana sababu uliniacha nikiwa katoto kandogo. Tutoni tulikuwa na shinda, lakini alikuwa anaenda tunafanyanga kazi tu ya kibarua, alikuwa anaandikwa kwa hoteli kujitabutia kitu ya ukura. Baadaye ndio alienda tu, alikuwa anaenda anaandikwa, anafanya kazi ya kuandikwa. Baadaye ndio alitoroka akaenda, si mahali alienda, lakini tukaambiwa ako mahali, tukatafuta akakosa. Arudi nyumbani, tunamhitaji sana Mukuthima. Na namba yangu ya simu ni 0725-64-01-06. Kiraide, Njeshua Kiraide. Ni kwa takriban miaka 43 jamaa na marafiki wa Samuel Gichubiri wangali wanaangalia njia na matumaini makubwa. Nelson Boso, runinga ya Citizen, Tharaka Nithi.